Na mtukisalia kwenye ngazi za elimu ni kwamba wazazi kaunti ya Kirinyaga sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuongeza kiwango cha basari ili kukidhi mahitaji makubwa makubwa ya wanafunzi wanaohitaji ufadhili wa elimu. Wazazi hao wanahoji kwamba gharama ya juu ya maisha imewafanya wazazi wengi kushindwa kugharamia karo ya watoto wao. Watu wamejitokeza sana. Ukiona watu wamejitokeza hivi ni kuonyesha iko sinda ya pesa. Hao wazazi wote hapa ni kama 4,000 na wanataka pesa. Kile tungeomba gavana wetu wa Igoro wakisikilia na waheshimiwa wa Kirinyaga tuongezewe hiyo pesa ya basari, wakienda kwa supplement budget waweke pesa mingi. Wazazi wale wote walikuwa na wanafunzi katika shule za msingi, wale walifanya mtihani wote wanaenda katika shule za upili. Hakuna mtoto anaachwa nyumbani, na hiyo ndio maana unaona kila msasi amejitokeza kunja kutafuta kile kidogo kitapatikana kwa mheshimiwa. Mwaka huu basari nimeongezea milioni 2, mwaka jana tuligawa milioni 4, mwaka huu tutagawa milioni 6. Na ndio maana nilisema sitapeana forms zangu mapema sana mpaka ningojee wale watoto walikuwa najiunga na kidato cha kwanza wa report wapate namba ya usajili ili waweze pia kunufaika kutokana na hii pesa ya basari. Na ipo haja ya kuhamasisha wazazi kuhusu mfumo mpya kutathmini utendakazi wa